tukague hiyo finance bill vizuri hii ya 2024. Wananchi wamelia sana, tumepata messages, na kwa hakika kama hizo vitu zote wanataka kupitisha, hiyo ni kutugandamiza kabisa. Lazima tukue hapo, tusimame kidete na tuhakikishe hiyo bill haipiti until they draw the line. Waangalie, tumesema vizuri, mulitutoa ushuru last year mukaongeza, this year tunasema endeni muzibe mahali mnyanya ya corruption iko, na pesa itatoshea unless serikali we put it to its toes, wa make sure they are able to account for each money that they get. Waki account na wakituonesha wameziba everywhere, hakuna corruption, pengine after 2 years tutaongea mambo ya kuongeza kitu kidogo, but now tunasema hapana. Niko na furaha kuona Senator Muthama, Johnson Muthama, aliongea na kaongea kinagaubaga, na ni kama amefungua macho, ameona alikuwa amepoteza njia, kwa sababu this is Wiper, na tunajua tuna kiongozi wetu His Excellency Kalonzo Musyoka, na amesema anataka jamii kwanza ishikanishwe, tuongee sauti moja, na sisi tunamkaribisha na tukiambia His Excellency Kalonzo Musyoka, take the lead because unajua wewe ndio kinara wetu, na wacha Ukambani peke yake, tumesikia sauti yako hata huko Taita Taveta, Mombasa, Mount Kenya wameanza kutambua na kufungua macho. We know you are God fearing and you, we know ile experience uko nayo, you can change around things in this country. Tunakuombea na tunasema call us as a community, usiwache viongozi kama Charity Ngilu inje, waite wote, usiwache Senator Musila, waite wote, tuongee na sauti moja because tunaona itava, this is our time. Asante. Mambo ya Mugoka, tunasema Machakos County, nimetembea na everywhere I go wanasema this is long overdue, we are saying no to Mukoka. Governor, ingia ufanye public participation ndio watu wajue it is not us as leaders, ni vile wanasema kwa ground, kuna vile ground inawaka. And I continue insisting, watu wetu wa Embu tunawapenda, Meru tunawapenda, but think and go back to the drawing board. Ni nini ile mtapanda mutuletee pande hii, because hiyo inchi yenyu ni mzuri sana, your area is very fertile, you're in the highlands, munaweza panda vitu nyingi sana, magandamia yako, pandeni vitu zingine mutuletee, lakini wacheni kutu nini watoto wetu, tumalize youth wetu tukiangalia hiyo. It is tried and tested, na everybody is saying no to Mukoka, let's follow suit.